Na mtazamaji, naibu rais ama deputy president Rigathi Gachagua anasema anajua ni nini hasa kilijiri Bomas of Kenya kabla ya Ruto kutangazwa mshindi. Gachagua anasema kuwa wapinzani wao katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga walitoa ama walimpatia Chebukati shilingi bilioni moja za Kenya ili kuingilia na kuharibu uchaguzi. Gachagua anasema kabla ya ushindi wa uchaguzi wa urais kutangazwa, Bomas ilijawa na mapepo. Anasema baadhi ya watu walitumwa na shilingi bilioni moja kubadilisha matokeo na kumuondolea Ruto ushindi. Amebainisha kuwa ikiwa Ruto hangekuwa amejipanga kulinda ushindi wake, basi Wakenya wangekuwa na rais tofauti leo. Nikinukuu maneno yake kama alivyoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya Kenyan News tulipokuwa Bomas of Kenya, wakati wa kujumlisha matokeo ya uchaguzi wa urais tuligundua kuwa baadhi ya watu walijaribu kumhonga mwenyekiti wa IEBC, walitumwa na shilingi bilioni moja ili Chebukati abadilishe matokeo ya uchaguzi, walimtuma hata mkuu wa jeshi kumtishia, lakini hilo halikufaulu. Gachagua amesema kama unavyotazama kwenye screen yako, nikiweza kunukuu maneno rasmi yaliyochapishwa na kenyans.co.ke, the DP disclosed a last minute move by Ruto to ensure that the deep state did not rob him, kumradhi, of his win in the August 2022 general elections. Hata hivyo, DPP amedokeza kuwa matukio kabla ya uchaguzi yanaweza kuhitaji kitabu kuyaandika. Anasema kufanya hivyo kutasaidia Wakenya kujua kile ambacho huwa kinatokea wakati wa uchaguzi. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushare maoni yako nasi.